Aya, asanti sana wapendwa. Bwana ni mwema siku zote na Mungu ni mwema wakati wowote. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya wakati huu ambao ametujalia neema yake. Na tunazidi kulishukuru na kuliinua jina lake kwa sababu ya makuu ambayo ameweza kuwa akitutendea kila siku. Na kwa sababu hiyo ningependa niweze kuwasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Msijali, kuna vitu vidogo vidogo tu hapa chini ambavyo viko. Siku ya leo kuna somo ambalo tumeliandaa kama wana Present Truth Loud Cry Ministry, na somo lenyewe ni kama vile unaona kichwa cha habari, tunapaswa kuwapa Waislamu madhabahu ya Yesu Kristo. Hiyo ni jambo ambalo ni vizuri tuweze kuwekana sawa na kukumbushana, kwa sababu Mungu siku zote anabaki kuwa ni mshindi, na Mungu wakati wowote anabaki kuwa ni Mungu mwenye kuwabariki na kuwapa hifadhi watumishi wake. Kabla hatujaendelea, wacha tuweze kupata ombi, alafu tuweze kuwa ni wenye kuanza somo letu la jioni ya leo. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana kwa sababu wewe ni Bwana. Ninachukua nafasi hii nipate kukushukuru zaidi kwa sababu ya kuwa pamoja nasi, na kwa sababu ya kutuhifadhi, na kwa sababu ya kutulinda, na zaidi ya yote Bwana kwa sababu ya kutuokoa. Nalishukuru jina lako na kulihimidi siku zote, maana wewe unastahili sifa zote na unastahili heshima. Kwa njia ya kipekee Mfalme, ninajikabidhi mikononi mwako jioni hii ya leo, pamoja na wapendwa ambao wanatazama wakiwa pande zote za dunia, sehemu mbalimbali, kwamba Bwana uweze kuwa pamoja nasi, upate kutulinda, upate kutuhifadhi, na hata tunapoingia katika somo la jioni ya leo, Bwana kuwa pamoja nasi. Waacha mapenzi yako yatendeke, ukinitumia kama chombo tu, bali neno hili Bwana liweze kuwa limetoka kwako. Nipe maneno ya kuzungumza, nipe ujasiri, nipe ufasaha, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Wapendwa, baada ya kupata ombi, ni vizuri tuweke sawa mambo fulani kwa sababu yanatulenga sisi sote. Na unapoona, samahani kidogo, unapoona kichwa cha habari ambacho kiko pale, je, tunapaswa kuwapa Waislamu madhabahu ya Yesu Kristo? Najua ni somo ambalo kwa wengi halitaenda vizuri, na ninajua kwamba ni somo ambalo kwa wengi pia litaweza kutufaidi na litaweza kutupatia nafasi ya kumtumikia Mungu kikamilifu. Ni somo ambalo ama ni jambo ambalo nimekuwa nikilifikiria kwa muda, tangia miaka ya zamani tunapoelimishana katika masemina ya idara hii ambayo ni ya kuwafikia Waislamu. Tumekuwa tukilizungumzia jambo hili, lakini leo kutokeana kwa jambo ambalo litendeka siku ambazo zimepita kidogo nyuma, nikaona ni vizuri nipate kulizungumzia jambo hili ili kwamba likapate kueleweka. Na kwanza naomba msamaha, isije kwamba yeyote mahali popote akadhani kwamba nimeamua kutoa somo hili kwa sababu yake ama namna gani. Hapana, tunajaribu kuonyana na kujengana tunapomtafuta, tunapomfuata, tunapomkimbilia mwokozi wetu Yesu Kristo. Lazima tuweze kuonyana na tuweze kwenda katika njia iliyo sawa, ambayo itatupatia wepesi wa kuweza kulifahamu zaidi neno la Mungu. Kuna maeneo ambayo wanadamu wanaweza kaletea mizaha.
kuna maeneo ambayo watu wanaweza kalete vitu vyao, vituko vyao na pilika pilika zao. Lakini kuna maeneo ambayo huwezi ukalete mchezo katika maswala ya kiimani. Na ndio sababu ningependa nipate kueleweka vizuri. Somo hili atulitoi kwa sababu ya kujenga chuki mahali popote. Lakini tunajaribu kuweka jambo liweze kueleweka ili mtu wa Mungu unayepotazama, mtu wa Mungu unapokuwa mahali popote pale, upate kuwa umejengeka katika misingi iliyo imara, misingi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, nazungumzia nini? Tunapoangalia kichwa cha habari ama cha somo la siku ya leo, ni je, tunapaswa kuwapa Waislamu madhabahu ya Yesu Kristo? Kwa nini nizungumze hivi? Imekuwa kwa siku kadha wa kadha ambapo tumekuwa tukiona Waislamu wanapatiwa paka madhabahu ya Wakristo, Waislamu wanapatiwa paka vitu vingi ambavyo kwa imani ya Biblia na kwa imani ya roho ya unabii, hii ni sehemu ya kwanza, na kwa imani ya mtu yeyote ambaye yuko imara katika jina la Yesu Kristo, kwake alitaenda vizuri. Ningependa nisome andiko moja tu katika Qur'ani, wale ambao wanasoma Qur'ani. Katika Qur'ani chapter ya 61. Nataka nijenge mada tu, alafu tutaweza kuwa ni wenye kuendelea. Na pia vile vile, ukiwa na swali unaruhusiwa pia kuweza kulileta swali lako na tukaliangalia na tukalifanyia majibu kama vile Kristo anavyotujalia. Suratu Asaf, sura ya 61, aya yake ni ya 9. Nataka ushike pointi hii vizuri na andiko hili ulielewe vizuri. Inasema, sura yake 61 aya 9 inasema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinul haqq liyudhhirahu ala dini kulihi walau kariha almushrikin. Nasoma katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiswahili inasema, yeye ndiye, yeye kikusudia Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemlete mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukiwa. Dini ya Uislamu kulingana na kitabu cha Qur'an inasema ni dini ambayo imekuja ili ipate kushinda dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukia. Swali la kwanza unapaswa kujiuliza, kama dini ya Uislamu imekuja ili ishinde dini zote, ina maana kuna dini zingine ambazo zipo ambazo dini hizi zote Uislamu umekuja juu yake ili upate kushinda dini hizi? Kwa hivyo kama Uislamu utashinda dini hizi na kuna yule ambaye anaitwa mshirikina, huyu mshirikina ambaye lazima ashindwe na dini ya Uislamu ni nani? Qur'an inasema, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithalatha. Hii ni katika sura ya 5 nimeisoma. Kwamba mshirikina ni yeyote ambaye anasema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale watatu. Hapo kuna balaa hapo. Hiyo ni somo tofauti. Kwa hivyo mshirikina ni yeyote ambaye anasema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale watatu. Na andiko la kwanza tumelisoma linasema kwamba dini ya Uislamu imekuja ili ipate kushinda dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukia. Kwa hivyo wewe unaweza ukajiangalia uko pande gani kwa sasa kufikia hapo, kwa hiyo aya ambayo tumesoma. Maana lazima Uislamu ushinde. Hiyo hakuna cha mjadala, hakuna cha kwenda kushoto, hakuna cha kwenda kulia. Lazima Uislamu ushinde. Mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, ninakuomba tu tuendamane kwa pamoja. Ukiwa na swali, uliza, tutalijibu pamoja na watumishi ambao najua wengine tuko pamoja nao. Tunaendelea kutazama somo hili vizuri. Kwa hivyo Qur'ani inasema kwamba dini ya Uislamu imekuja ili ishinde dini zote. Unaposikia kusema kwamba ni lazima ishinde, ina maana kwa vyovyote vile, iwe ni kwa uongo,
iwe ni kwa hila, iwe ni kufanya ukarabati, lazima Uislamu ushinde. Na nitakuonyesha kwa nini nazungumziwa hivi. Sasa unaweza jiuliza kwa nini nimelete aya hii na somo la siku ya leo. Somo la siku ya leo linauliza, tunapaswa kuwa hapa Waislamu madhabahu ya Yesu Kristo. Tumekuwa tukiona sehemu nyingi Waislamu wanapewa madhabahu kama juzi. Wacha tuzungumuze mambo ya kwenda kando. Juzi katika kanisa moja la Kiadventista wamekaribisha na wakapatia Waislamu watatu mimbari ya Yesu Kristo. Hapo ndio wanamtangaza Muhammadi na la ilaha ila la. Jambo la kuchukiza sana. Tena la kukosea zaidi. Anachukuliwa Muislamu ndio anafanya ndiye moderator ama ndio mwenyekiti ama ndiye atakayeongoza mkutano huo ama madhabahu hayo, wakati wa Kristo wameketi kimya, wamenyamaza, wanamsikiliza Muislamu. Hebu imagine. Chukua jambo hili alafu angalie kama linaingia akilini. Muislamu anapatiwa madhabahu, Muislamu awe ndio mwenyekiti, na hapo kwenye madhabahu ndiye anaanza kutangaza ashahadu Allah ilaha illallah wa ashahadu anna Muhammad Rasulullah. Hapo kwenye mimbari ya Yesu Kristo. Kuna yule anaweza sema kwamba na ninaweka jambo ambalo ama naweza na ninaweka fitina. Unaweza ukaangalia mahali Waislamu walikuwepo katika kanisa la Waadventista wa Sabato, wameweka juzi katika kanisa la Umoja. Sijui ni Umoja wana ama ni Umoja tu. Samahani, mimi nitataja tu, maana jambo hili kusema kweli mimi limeniuma. Mimi kama mhubiri ambaye ninahubiri neno la Yesu Kristo, mimi limeniuma binafsi. Kwa hivyo ninapotaja sina ubaya, sina chuki yoyote, lakini najaribu kutaja ili tupate kurekebisha. Jambo hili limekuwepo hata kwa TV zetu. Yani Muislamu anakaa pale ndio moderator. Haya, wewe chukua dakika zako 20. Haya, ushamaliza. Haya, wewe chukua dakika zako 20. Na kabla ya hapo anaanza kuchafua madhabahu ya Yesu Kristo kwa kutangaza jina la Allah na jina la Muhammad hapo. Je, huoni kwamba jambo hili ni jambo ambalo Wakristo tunastahili kuamka na kuliangalia kwa uwazi? Unajua kuna yule atasema, "Oh, bwana yule kasina alikosa kazi ya kufanya. Yule kasina ameona idara hii inakuwa namna hii. Yule kasina hajui." Ni sawa. Nitakubali hayo yote. Nitakubali malimbikizo, nitakubali kejeli, nitakubali matukano, lakini tupate kuwekana sawa. Jameni, kuna mambo hayaendi vizuri. Yaani Muislamu unampatia mpaka mimbar, anakuja pale anakudanganya. Hebu sikiliza andiko liko katika Qur'ani, sura yake sura ya 5. Inaitwa Suratul Maida. Nikuonyeshe maandiko mawili kisha niingie kwenye hadithi kidogo. Somo hili halitakuwa ndefu, kisha niwaachilie wale ambao wako na maswali tupate kuulizana katika sehemu hii. Na tutakuja na sehemu ya pili ambayo tutaangalia roho ya nabii, je, inakubalia jambo kama hili? Tutakuja kuangalia mambo kama hayo. Tunaposoma katika Qur'an, Suratul Maida, Qur'an sura ya 5 aya yake ni ya 82. Inasema namna gani? Hakika, usikilize mahali kitu najaribu kuzungumza. Uenda kwa sasa utanielewa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu atakuelewesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hakika, sura yake ni ya 5 aya 82. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa hivyo andiko hapa linaanza kukusema namna gani? Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi. Nataka ushike na uandaline neno hilo Mayahudi, maana tutakuja kutumika mahali fulani kwenye hadithi, utaona kwamba ni uongo ambao unatumika ili watu wapate kukanyaga madhabahu ya Yesu Kristo aliye hai, wakuje kutangaza Muhammad pale. Ni jambo ambalo mimi kama mhubiri siwezi nikalikubali, na siwezi nikalientertain, na siwezi nikakubaliana nalo. Lakini kwa upendo, naomba mnielewe. Underline neno hilo Mayahudi. Kwa hivyo walio maadui zaidi kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Angalia Qur'ani vile inavyosema. Qur'ani inatangaza kusema namna gani? Kwamba wale ambao ni maadui kwa Waislamu ni wale wanaosema namna gani? Samahani kidogo, kuna jambo limeenda hapa kidogo mrama. Kidogo tu, lakini tunaendelea. Asante sana. Qur'ani inasema namna gani? Asante, nashukuru. Tumerudia hewani. Qur'ani inasema kwamba kuna wale ambao ni maadui zaidi kwa Waislamu ni wale ambao wanaitwa Mayahudi. Lakini utawakuta wale walio karibu zaidi kwa Waislamu kwa urafiki ni wale wanaosema namna gani? Sisi ni Wakristo. Kwa hivyo hapa kuna watu wawili ama vikundi vya watu wawili. Wa kwanza ni maadui sugu kabisa, wanaitwa Mayahudi. Yaani Mayahudi ni maadui sugu kabisa kwa Uislamu, Mayahudi. Lakini grupu ya pili, hawa wa pili ni wale ambao wanasema ni Wakristo, maana hao ndio marafiki wa Waislamu. Hiyo ni Qur'ani inazungumza. Kwa hivyo inaweka bayana kwamba Mayahudi ni maadui wa Uislamu, lakini Wakristo ni marafiki wa Waislamu. Mimi nataka tufungue akili zetu. Nataka tufunguke tu akili tupate kuangalia. Barikiweni sana. Agri Ariwi, karibu sana mwalimu. Barikiwa sana Agri Jared Osonko. Barikiwa sana. We shall be able to stand mercy. Barikiwa. Jambo la kusikitisha sana bwana Ariwi, ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hivyo andiko linasema Mayahudi ni maadui, lakini Wakristo ni marafiki wa Waislamu. Sasa chukua andiko la kwanza 5:82 tumesoma. Na andiko la pili ambalo nataka nikupeeni katika the same chapter, sura yake ni ya 5, aya yake ni ya 51. Alafu niambie ni wapi na wapi, ama wale ambao tunafanya vitu kama hivi kuwakaribisha Waislamu katika mimbari yetu hivi, ama huu hatujasoma katika mambo, ama tutasingizia kitu gani? Nataka uangalie. Andiko la kwanza 5:82 nasema Mayahudi ni maadui wa Kristo. Lakini Wakristo, Mayahudi ni maadui wa Waislamu, samahani. Lakini Wakristo ni marafiki wa Waislamu. Sikiliza andiko la pili. Sura ya 5, hiyo tumesoma. Ya kwanza tumesoma 5:82, na hii tunasoma 5:51. 5:51, sikilizeni Wakristo mnaonifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Msikilize vizuri. Na nimesema sitoi somo hili kwa sababu ya chuki ama kitu gani. Hapana. Najaribu kutoa msimamo wangu. Na najaribu kutoa msimamo wa Biblia, msimamo wa roho nabii, na msimamo wa Mkristo yeyote yule ambaye anajua umuhimu wa Yesu katika maisha yake. Msimamo huu. Mimi limenichukiza na ndio sababu lazima nilizungumzie. Andiko la kwanza linasema kwamba Mayahudi ni maadui wa Kristo, ni maadui wa Uislamu, samahani. Mayahudi ni maadui wa Uislamu, lakini Wakristo ni marafiki wa Waislamu. Sikiliza andiko la pili 5:51, inaitwa Suratul Maida. 5:51 inasema: enyi mlioamini. Unaposikia imeanza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ina maana inazungumzia Waislamu. Kwa hivyo ndio wanakuwa addressed hapa. Waislamu wanaambiwa aje? Na Muislamu sikize, maana najua kuna Waislamu wanaangalia. Uangalie na ujue kwamba kumbe mnafanya makosa. Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi. Imeanza na Mayahudi, wale ambao ni maadui wa Uislamu. Msiwafanye Mayahudi na kipengele cha pili, na Wakristo. Kwa hivyo ametajwa sasa wote Mayahudi na Wakristo. Muislamu anaambiwa usiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki kwa kuwapa siri zenu. Wao kwa wao ni marafiki. Na miongoni mwenu atakayefanya urafiki huo nao, basi huyo atakuwa pamoja nao. Hakika Mwenyezi Mungu amehukumu. Angalia. Kwa hivyo andiko la kwanza linaanza kwa kusema kwamba Mayahudi ni maadui wa Waislamu. Lakini Wakristo ni marafiki wa Waislamu. Andiko la pili nasema Mayahudi na Wakristo wako pamoja, msiwafanye marafiki zenu. Sasa swali tunafaa kujiuliza, Wakristo ambao tunatazama ujumbe huu. Tunapaswa kujiuliza, kama Muislamu ameambiwa asimfanye Muyahudi na Mkristo kuwa rafiki yake, inakuwa kuwaje basi
tunawakaribisha katika mimbari yetu. Maandiko yanazidi kusema ila kwa urafiki wa juujuu ili kupeleleza siri zao. Ndio sababu unaona Wakristo kwa bahati mbaya hatujaweza kuangalia na kuweka mambo sawa. Ila sisi tunapoangalia tunaona mambo yako sawa. Lakini hayako sawa. Najua mmoja anaweza akasema hapana, tunafanya hivyo ili tuwapatie nafasi ya kuweza kusikiza Yesu Kristo. Hapana, Yesu alisema, kuna mwingine nilipouliza pale, maana ilikuwa live pale nikauliza, hivi inakuwa kwaje? Nikaambiwa hapana, Yesu alisema enendeni mkawafanye mataifa kuwa marafiki. Sasa nikauliza, ni kwenda ama tunawakaribisha? Yesu amesema tuondoke twende. Hajasema tuwalete, hapana. Amesema tuondoke twende. Hiyo katika Mathayo 28 kuanzia 18. Nasema Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni. Shika point hiyo vizuri. Si basi waleteni, hapana. Basi enendeni mkawafanye wote kuwa wanafunzi. Ukiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Na niko pamoja nanyi hata siku zote paka ukamilifu, paka ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo Yesu anasema tuende, sio tuwalete. Kwa hivyo ukiwa na dhana ya kusema tunapowalete wanasikia ujumbe, kuna yule mtu ambaye yuko pale ndani bado hajakomaa. Kama ni nielewe vizuri. Nataka mnielewe vizuri. Sijamaanisha tusiwahubirie Waislamu. Hapana, ndio sababu tunahubiria Waislamu. Ndio sababu tuko na vitabu vyao. Ndio sababu tunavisoma ili tupate kuwafundisheni wakapate kuelewa ili waweze kufahamu kweli na hatimaye kweli iweke huru. Kwa hivyo kuwahubiria Waislamu kunafaa. Lakini je, katika madhabahu ya Yesu? Mimi nataka nikuulize swali. Mtazamaji unayenitazama, Muislamu unayetazama, Mkristo unayetazama, Bwana Yesu asifiwe Mkristo. Amen. Hivyo hivyo tu. Maana najua kuna wale ambao hawatafurahia na fundisho hili. Lakini wacha tuliweke wazi. TV zetu za Wakristo, Waislamu wanaingia huko. Wanaanza kufundisha huko Uislamu. Na ni zetu Wakristo. Makanisani mwetu tunawalete Waislamu katika madhabahu ya Yesu Kristo. Mwaka uliopita kuna pastor mmoja kawakaribisha Waislamu pale katika mji wa Kayole. Na nimejaribu kutafuta kanisa hilo paka sasa sijalipata, na kama unalifahamu unaweza kutuelekeza tuende pale tukanusuru wale watu kwa jina la Yesu ili Yesu akapate kuinuliwa. Amewakaribisha Waislamu pale ndani ya kanisa. Alipowakaribisha naye si hajasoma Qur'an na Biblia vizuri. Alichanganywa, akachanganywa, washiriki wakaanza kupotea potea hapa Kayole. Makanisani mwetu tunawakaribisha Waislamu, tunawapatia paka madhabahu na mikrofoni zetu. Wanaketi tena kwenye madhabahu. Hata afadhali wangeketi kule nyuma, lakini kwa madhabahu. Hiyo ni kunajisi hekalu la Mungu, ni kunajisi madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunawapatia kwenye TV, tunawapatia mpaka makanisani, wanakuja kutangaza la ilaha ila la Muhammad Rasulullah kule ndani, ukafiri mtupu na vitu vingine. Swali nataka nikuulize mtazamaji mpendo unayatazama. Swali tu nataka nikuulize kwa upendo tu. Ni lini mwisho? Na narudia. Ni lini mwisho uliwahi muona pasta yeyote, haijalishi ni wa Mwadventista wa Sabato, haijalishi ni Mjumapili, bora pasta yeyote. Lini mwisho uliona pasta ama evangelist ama mhubiri yoyote wa Kikristo amealikwa katika jamii ya mosque pale kwenye mimbari ya imam anatangaza Muhammad si nabii wa Mungu? Lini mwisho? Naomba tuangaliane kwa jicho la upendo kama Wakristo. Lini mwisho uliona katika TV za Waislamu? Ekera TV, TV Islamia, sijui gani, zimejaa hapa. Lini mwisho uliona Mkristo mhubiri awe Mwadventista wa Sabato ama Mkristo wa Jumapili ame awe Redeemed Deliverance, sijui JCC
amealikwa katika TV hizo, anamtangaza Yesu pale ndani. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni kila kitu, Yesu ni yote katika yote. Muhammad si mtume wa Mungu, Muhammad hakutumwa na Mungu. Lini mwisho? Jameni, tuulizane tu kwa upendo, lakini kwa upendo tu, kwa upendo tu. Lini mwisho? Lakini sisi tunawapatia paka mimbari yetu, mpaka TV zetu, mpaka wapi? Kuna TV inaitwa Lolwe. TV inaitwa Lolwe. Na TV hii kumekuwa na kuwapatia Waislamu nafasi, wanaenda kuhubiri huko. Yaani panapita mapasto wamehubiri habari za wokovu, wamefanya nini? Lakini kidogo kidogo panatokea Muislamu na anakuja na chafua, na anachafua kabisa. Yaani ile kitu imezungumziwa pale hakuna, imeisha namna hii. Lini mwisho? Pasta yote amewepatia airtime katika Ikra TV akafundisha. Mmoja nilikuwa tunafanya mkutano pale town, na nikaambia jamaa mmoja Muislamu pale, wacha nisimtaje jina. Nikamwambia, bwana, mimi nataka twende huko kwa TV zenu tukamtangaze Yesu Kristo. Alisema ayayayaya, hiyo haiwezekani. Tena alipiga astaghfirullah nyingi sana. Astaghfirullah, kaje ma astaghfirullah, hiyo haiwezekani. Kwa nini? Maana wanajua kika. Sikiliza. Yaani siku moja wateleze waseme kasina njoo Jamia Mosque leo Friday, tena siku ya iba. Ayayayaya. Tena hii siku ilikuwa siku ya Sabato. Siku ya Sabato. Yaani vidume vimekaa pale vinamtangaza Muhammad na midevu na nini. Ai. Hata Biblia inasema mwanaume kuingia kanisani kama amevaa kofia ni haramu, lakini wanaingia mpaka madhabahu ya Yesu. Wanakaa pale. Yaani siku moja, siku ya Ijumaa, Yaumul Jumua wanasema. Imamu anasema, bwana, leo hii tuko na mhadhiri wa Kikristo bwana Stephen Kasina, na tumepanga debate hapa kanisani, hapa msikitini, samahani. Yaani kutakuwa na Kasina. Sitaki wengi. Kasina tu na Onyango peke yake. Lakini kule walienda watatu. Kwa hivyo Kasina, Stephen Kasina yuko pale muhadhiri, Franco Onyango yuko pale, na Ismail Saidi yuko pale. Watatu tuingie pale Jamia Mosque, tuwekewe viti pale, maana si tutaenda kama Wakristo. Tusienda tutoe viatu, tuingie na vile wale wanaingia kwa kejeli katika kanisa la Mungu. Kwa kejeli. Tuingie, tupekewe viti pale ndani. Na kuwe na Waislamu pale. Na tuweke mada ni gani? Wapi Muhammad kachaguliwa kuwa nabii wa Mungu ndani ya Qur'ani? Mada ipambe. Wanajua pale wa Somali, Waislamu, wa Borana, wengi wataingia katika kanisa la Mungu. Wataokoka. Lakini hawezi wakakubali. Ukijaribu kusema kitu kama hiyo, utaambia huo ni ukafiri unaleta hapa bwana. Vitu muende kule viwanjani. Sasa wanapoambia kule viwanjani, sisi tunajifanya wazuri, tunaleta mpaka kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Wanaanza kutangaza Muhammad pale. Jambo la huzuni sana. Nataka nikusomee jambo moja hapa, maana vitabu viko vingi hapa. Hii ni sehemu ya kwanza, na tutakuja kuingia katika sehemu ya pili. Sikiliza vizuri. Hii ni sehemu ya kwanza, tutaingia katika sehemu ya pili. Kitabu kinaitwa Bulughul Marami. Bulughul Marami. Kitabu hiki nataka nisome mambo kadha wa kadha ndani yake. Maana uangalia tu vile ilivyo, tualikwe msikitini na tunaenda kusoma vitabu kama hivi. Vipi uhiji? Waislamu wakiwa pale siku ya Ijumaa, Jamia Mosque imejaa. Ama Isili, msikiti wa Isili umejaa. Alafu tumeenda kuketi pale, tunaenda kufundisha ibada ya kweli. Naambia Waislamu, angalieni vitabu vyenu, vinasema mnaabudu jiwe Hajar Aswad. Na tunasoma katika vitabu vya, wewe unadhani imamu gani atakubali? Hakuna imamu. Lakini ya ajabu, wachungaji wetu wanakubali. Muislamu anakuja katika kanisa, anakuja, anaanza kukashifu, anaanza kutangaza Muhammad pale, anaanza kutangaza Allah pale, wanasema Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu, yani wale watu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Aje. Siku moja Friday, tuende na vitabu kama hivi pale msikitini, utashangaa sana.
Sikiliza, nataka nisome vitu fulani hapa. Maana imesemekana Myahudi na Mkristo wasifanye marafiki wa Waislamu. Tumesoma katika Qur'an. Unaposoma katika ngoja kidogo. Naona wapendwa wako katika wanasikiliza vizuri. Barikiweni sana wapendwa. Masi. Anasema, Aliwi, Tony Chairman, Wakristo wengi hawasomi Biblia takatifu. Ndio maana hawajui kweli ya Mungu. Ni kweli kabisa. Ndio sababu unaona wanapokuja pale, Muislamu anapokuja pale, anaangusha hoja, Mkristo akienda nyumbani amechanganyikiwa. Anashindwa ni namna gani? Cosmas Mawala, Wakristo tunapotea sana, hilo jambo si zuri. Si zuri kabisa. Barikiwa sana bwana Cosmas. Si nzuri na ndio sababu imebidi tupate kulizungumzia. Si nzuri, linachukiza kabisa katika madhabo ya Yesu Kristo. Barikiwa sana. Muhina Mberwa. Kasina huo ni chuki. Yaani sawa, utasema ni chuki. Lakini we nikuulize. Muhina Mberwa. Nikuulize Muhina Mberwa. Nikuulize. We umewahi ona Waislamu wamekaribisha pasta, muinjilisti, mwadhiri wa Kikristo. Wamemkaribisha msikitini. Anahubiri pale Yesu ni mwana wa Mungu. Umewaiona wamepatiana katika TV zao kwamba Muhammad si mtume. Umewaiona mahali popote. Inakuwaje sisi tunaharibu na tunachafua hekalu la Mungu? Kwa hivyo Muhina Mberwa ni sawa, lakini ndio ukweli wa mambo. Mimi nimeshindwa kunyamaza. Imebidi sasa, imekaa kama volcano, imelipuka tu. Nimeshindwa kunyamaza na ndio maana niliomba msamaha mbeleni, maana najua wengi hawatafurahia. Cosmas Mawala, sijawahi kuona hiyo. Ukamtangaze Yesu msikitini. Ni kweli waweze wakakubali. Sebia Ondiek, hiyo kitu inaudhi sana watu wa Mungu. Tuamke juu, shetani anataka kumaliza kanisa la Mungu. Barikiwa sana Sebia Ondiek. Inaudhi kabisa kabisa. Agri Ariwi, hakika Waislamu hawatizami vipindi vya station zetu, ambapo ni rahisi wa Kristo kupotoshwa, maana yake tunahubiriwa uongo. Nam. Isbul Masih, the gospel of Jesus to the Muslim. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Na kupata vizuri sana Isbul Masih, mtumishi Ismail Saidi. Anasema, mimi Ismaili, nimezaliwa katika Uislamu. Usikilize testimony ya yule ambaye anazungumza kitu ambacho anajua amezaliwa katika Uislamu. Kuna Umuhina Mberwa. Sikiliza hiyo, Isbul Masih, anaitwa Ismail Saidi. Anasema, nimezaliwa katika Uislamu. Na kwa kiasi nikausoma. Nimekuwa imam, ila sikubaliani nalo kwa sababu najua ni kitu gani kinachoendelea. I wish Muhina Mberwa ungechukua namba za Ismail Saidi akuelimishe vizuri. Huyu alikuwa imam na si imam wa kuokotwa. Si wale wanaokotwa tu hapa kwa sababu umejua kusoma suratul Fatiha, Al-Fatiha. Sio hiyo. Huyu ni mtu ambaye alisoma, amefahamu dini ya Kiislamu vizuri. Na kitu hiki hakubaliani nacho. Cosmas, Muhina Mberwa, tafadhali tafutana na Ismail Saidi, atakuelimisha mambo mengi ambayo ufahamu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kumbe naona wengi hawakukubaliana nalo na alikuwapendesha watu wengi, na ndio sababu inabidi tuweze kuzungumzia. Tony Chairman, mwalimu fanya kazi ya Mungu, watu wengi hawajui kweli. Mtu yeyote asiye amini Yesu Kristo alikufa na kufuka, huyo ni adui na Mungu wao, sio Mungu wetu. Amina kabisa. Hata Qur'ani inasema, suratul Kafirun inasema, lakum dinukum waliya din. Mimi si, yani Muhammad anapojitetea anasema, mimi siabudu mnachoabudu, na nyinyi mnaabudu msichokiabudu. La aabudu ma taabudun. Akimaliza pale anasema, lakum dinukum waliya din. Nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri, Mungu wao si Mungu wetu. Aya, Hizbul Masih, the gospel of Jesus, Mwalimu Saidi anasema, mimi Ismail ndio nilikuwa nimealikwa. Hebu sikiliza hapa vizuri. Mimi Ismail ndio nilikuwa nimealikwa kwa hilo kanisa la Umoja One nifanye semina ya wiki moja, na siku ya kufunga semina tuwe na Waislamu ndani ya kanisa. Nilikataa kabisa. Wewe jiulize, huyu alikuwa imamu, kwa nini alikataa? Maana anajua agenda za hawa si nzuri. Na ndio sababu jambo hili linafaa kukemewa kabisa. Mimi nimeamua nilitoe. Nikaomba msamaha mapema. Kuna yule atanichukia.
Kuna yule atagadhibishwa, lakini wacha tuweke mambo sawa. Angalia huyu ambaye anazungumza, Ismail Said. Ndiye kumbe alikuwa amealikwa pale, lakini alikataa alipoambiwa kwamba kuna Waislamu amealikwa pale watakuja kufanya, hii ni najisi madhabahu ya Mungu. Akakataa. Barikiwa sana mwalimu wangu kwa kusimama kuwa imara. Mungu akujalie neema, akupe nguvu za kuweza kumfanyia kazi siku zote. Haya, rafiki yangu anaitwa Nikitu Martime. Waislamu sio ndugu zetu hata kidogo. Kabisa, kabisa si ndugu zetu, ni marafiki tu kama vile Qur'ani inasema. Lakini ndugu zao wako kule wanajifanya. Mohamed Barak, ubarikiwe. Barikiwa sana Mohamed Barak. Aha, Isbul Masih. Ila walimu wengi ambao wanafanya kazi ya kuwafikia Waislamu, tunafaa kukubali kurekebishana. Ikiwa kweli tunamaanisha, sio kufanya vile unavyoona wewe mwalimu bila kusoma Uislamu kwa makini. Na ni kweli, maana wengi, na hapa wacha niweke post kidogo, maana wengi wameingia katika idara ya kuhubiria Waislamu, lakini kwa kweli ukimuuliza ameanzia wapi na anaelekea wapi, hana habari. Maana yeye ukimuuliza atakwambia, mimi ni kigogo bwana. Mimi na, yani hakuna mhubiri mwingine anahubiri kuniliko mimi. Na mimi yani nafahamu zaidi. Lakini ukiangalia Uislamu anaofahamu, anaofahamu kwa asili ya majini, huo ndio Uislamu anafahamu. Ulimwengu wa majini, mayunga na kitabu kingine gani? Maisha ya Nabii Muhammad, ndio Uislamu ni zaidi ya hapo. Chimba ndani ukapate kuelewa Uislamu ni kitu gani. Kama hadithi nataka kusomea hapa katika Bulughul Marami, ni hadithi ambazo wengi wanaingia katika ulingo wa kuhubiria Waislamu, lakini hawajai kutana nayo. Sasa anategea tu asikie, imesoma wapi? Ilisoma ukurasa gani? Anapiga simu, bwana niambie ni ukurasa gani? Anaandika. Hiyo utampata nayo, ndio ana, bwana nimesoma. Mimi nimesoma dini. Analipua. Ni kuketi chini na kusoma. Barikiwa sana mwalimu Ismaili kwa kutoa jambo hilo. Walimu wengi wanaofanya kazi ya kuhubiria Uislamu hawajui Uislamu hata kwa nukta moja. Lakini ukimuuliza atakwambia, bwana mimi ndio kigogo kabisa. Mohamed Mbarak. Mimi pia nimezaliwa katika Uislamu. Lakini nilipojua ukweli nikatoka. Angalia. Mungu awabariki sana mwalimu Ismail Saidi na Mohamed Mbarak. Hawa walikuwa Waislamu lakini waliona kweli na wakatoka ndani yake, saa hii wanamtangaza Yesu Kristo. Wakristo tuamke. Fatana na hawa watu, uenda ukapata jambo ambalo litakusaidia pakubwa. Mohamed Barak, barikiwa sana. He comes. Ni jina lake. Huyo Muhina Mberwa ni Muislamu na mjua. Kumbe ni Muislamu amejificha hapa. Umeshajulikana. kumbe ni Muislamu ambaye amejificha hapa ili apate kuchafua. Umeshaonekana. Sikiliza, imamu alikuwa imamu, sahihi na mhubiri Yesu Kristo anaitwa mwalimu Ismail Saidi, kuna mwingine anaitwa Mohamed Barak, walifahamu. Kwa hivyo Muhina, mtafute Yesu Kristo upate kupata uzima wa milele. Manuel Selemane Atanasio. Barikiwa mtumishi wa Bwana, kazi njema. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Dominic Nyamwau. Barikiwa tupe neno. Barikiwa sana. Muhino Mbero, Timotheo. Jehanam inamngojea. Kumbe kweli ni Muislamu. Sasa ameanza kujitokeza. Muhina Mberwa, Kasina acha kasumba. Aya, tupatie ni kasumba gani nimeweka hapa. Unipatie ni kasumba gani nimeweka. Maana nyinyi, sikiliza. Kwanza na hadithi hii kwa sababu yako Muhina Mberwa. Sikiliza vile Waislamu naambiwa, ndio mjue mnakuja kudanganya wa Kristo mpaka makanisani. Katika Bulughul Maram, ukurasa wa 495. Hadithi ya 1117. Andika hiyo. Bulughul Maram inasema namna gani? Umar amehadithia kuwa alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo Umar anasema alimsikia Muhammad, mtume wako bwana Muhino Mberwa, mtume akisema namna gani? Akisema, nitawatoa Mayahudi, na usikilize wale walikuwa natajwa pale, nitawatoa Mayahudi na Manasara, yani Wakristo, katika rasi ya Arabuni, hata nisibakishe isipokuwa Muislamu peke yake. Sasa huyu utasema ni urafiki huu? Na hii ndio wanajua, tukienda msikitini tukisoma kama hii, kuna wale Waislamu wako msikitini wenye akili nzuri, wanakaa wanaangalia, na kweli kama ni hivi, hii si nzuri. Wataona kumbe nuru iko katika Yesu Kristo na watatoka. Kwa sababu unaona vitabu kama hivi vinaachwa, Waislamu havisomi. Ukianza kusoma unaambiwa, unajua wewe umenunuliwa, umefanya nini? Vitabu vyenu vya Kiislamu.
Kwa hivyo bwana Mberwa, Muhiwa Mberwa, ni kasumba ya kwanza ndio hii, usikilize vizuri na usikilize. Kasumba ya kwanza ni gani? Muhammad hawapendi wa Kristo na Wayahudi. Na musikilize vizuri. Unapotoka katika channel ya Present Truth Loud Cry Ministry, ingia katika Hizibul Masihi, The Gospel of Jesus to the Muslim. Uangalie somo ambalo limetolewa sehemu ya kwanza, ya pili, nafikiri na tatu, ambayo inasema ukisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa meusi, mweusi, inafaa ukatwe kichwa uwawe. Hiyo ndio kasumba. Mberwa, uko wapi? Unasikiliza eh? Ndio hiyo mbe. Yaani ukisema Muhammad alikuwa mweusi, unafaa uchinjwe, ukatwe kichwa iishe kabisa. Ah! Na wewe Mberwa hapa ni Mwafrika, unafuatana na Muhammad. Na Muhammad anachukia watu weusi. Haya, utajipanga. Na pia soma hata Qur'ani sura ya 3. Ngoja niko wapi Qur'ani? Qur'ani ndio tuendelee na hadithi. Mberwa huyu ni mtu mzuri, Mungu anampenda, na nina imani Mungu atakugusa siku moja upate kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza bwana Mberwa. Suratul Maria, Suratul Imran, sura ya 3 aya 106. Inasema katika siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi, ama hao ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi wataambiwa, je, mlikufuru baada ya imani yenu? Basi onjeni uchungu wa adhabu ya kule kukanusha kwenu. Kwa hivyo wewe ukiwa mweusi, Qur'an ndio hiyo inasema motoni unaenda. Utajipanga bwana Muhina Mberwa. Interior printing design, painting bedroom. Oh, hatari sana. Nasema namvo ndio hayo. Namvo. Ni lugha gani hiyo? Oh, amerekebisha, anasema mambo ndio hayo. Barikiwa sana interior painting. Esin, barikiwa sana mwalimu. Barikiwa sana ukiwa mahali ulipo. Sikiliza, na ndio uone ujanja ambao wanautumia kuulete Wakristo. Mnaanza kuona Waislamu after all si watu wabaya. Waislamu ni watu wazuri tu. Waislamu si unaona wako hivi, wako ni kwa sababu ameambiwa msiwafanye marafiki. Lakini urafiki wa juu juu tu ili mpeleleze siri zao. Wakati mnaalikwa kwenye kanisa, mnazungumza, wanasikia. Wanasikia. Baada hapo wanaanza, unajua wamepanga hivi, wako hivi, wako hivi. Ukurasa wa 497. Hadithi ya 1121. Abu Huraira amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mji wowote, sikiliza hapa, nasoma into context. Mji wowote mliouendea mkauchukua bila ya vita, fungu lenu limo humo. Sikiliza vile Muhammad anasema, mji wowote mtauendea mkauteka pasipo vita, fungu lenu liko humo, katika huo mji. Angalia mfano Isili, hakuna vita vilipigano Isili. South Sea, hakuna vita vilipigano South Sea. South Sea ama South B. Ingia Westlands sahi, Westlands imechukuliwa na Uislamu, hakuna vita vilipiganwa. Lakini wanaambiwa, Muhammad anawaambia fungu lenu liko humo, yani lazima wakue na fungu humo ndani. Nasema na mji wote ulio muasi Allah na mtume wake, kwa hakika humus yake ni ya Allah na mtume wake, kitakachobaki ni chenu. Kwa hivyo akiingia katika mji wote, wanasema huu mji umemwasi Allah na mtume wake. Isili, kwa mujibu wao ulikuwa umemwasi Allah na mtume wake. South C, South B, kwa mujibu wao ulikuwa umemwasi Allah na mtume wake. Isili, Westlands, kwa mujibu wao ulikuwa umemwasi Allah na mtume wake. Wanaambiwa sehemu yenu iko humo. Kwa hivyo hakikisheni, maana nyinyi mko hapo, hakikisheni mmefanya huo mji huo wa Kiislamu. Na inapokuwa hivyo, hata makanisa yako pale yako katika hatari. Sasa tutafanyaje ndio tuingie makanisani? Wacha tujifanye watu wazuri. Wacha tujifanye yani watu wa kueleweka. Tuende hata tupatiwe hata kuingia huko ndani, tuwahubirie, tupatiwe TV station zao, tuhubiri huko ndani, radio tuhubiri, makanisa tuingie, tujifanye watu wazuri ni ili tupate kumtangaza la ilaha ila la. Na ndio jambo lilifanyika Sabato iliyopita katika kanisa la Umoja wani. Muislamu ana pale tena kwa mimbar. Sema bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuma salatu wa salamu ala rasulillah sijui mursalim. Pale kwenye madhabahu ya Kristo. Hapana. Hiyo mimi siwezi kubali. Kwa hivyo wanaambiwa mahali popote watakapokuwa. Iko hivyo. Sikiza hadithi nyingine. Hadithi ya 1000. Na ndio uone kitu ambacho alikifanya kanisani pale.
kimakusudi ndio Muislamu apatiwe kuwa chairman wa kuongoza kikao hicho. Hadithi 1125 katika ukurasa wa 498 kitabu Bulughul Maram inasema Aidh bin Amri al-Muzaini amehadithia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Uislamu huwa juu wala haukaliwi juu. Kwa hivyo Uislamu lazima utatawala. Iwe ni kanisani, Muislamu atakuja watawale humo ndani. Umoja tu. Nawapenda sana. Maana nyinyi ni Waadventista wa Sabato kama mimi. Lakini lazima tuwekane sawa mambo mengine. Lazima tusibamishe ukweli vile ulivyo. Hadithi inasema Uislamu lazima ukue juu. Na ni hadithi za Uislamu zinasema lazima ukue juu. Kwa hivyo atakuja afanye ajifanye mzuri, lazima achukue akue juu yenu. Ndio sababu unaona walimu wamekaa pale wa Kikristo wametulia. Muislamu anapiga mukadima. Ama abad. A'udhu billahi minashaitani rajim. Pale ndani walimu wa Kikristo wamekaa tu wametulia. Maana lazima washuke, lazima akue chini, Muislamu akue juu. Hiyo ni kunajisi hekalo la Mungu. Ngoja tuangalie jambo lingine hapa. Bwana Muhino Mberwa, wewe umesema kasumba, ndio hii nakupatia kasumba yenyewe. Hadithi 1126. Abu Huraira amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema nini? Msianze, usikilize anaitwa Muhina Mberwa na Waislamu wenzako na hata wale wadhahiri wanajifanya wahadhiri wa Kiislamu wameagizwa hivi. Lakini kwa sababu ya ujanja, maana Uislamu unaenezwa kwa vitu kadhaa, kwa uongo na mambo kama hayo, ndio inakuwa hivi. Inasema hivi hadithi. Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume Muhammad amesema msianze kuwaamkia Mayahudi wala Wakristo mtakapokutana na mmoja wao njiani. Yaani Muislamu unatembea ukutana na Mkristo ama ukutana na Muyahudi, usimtolee salamu kwanza. Ni kitu gani utafanya? Msongezeni upande wenye dhiki zaidi. Yaani ukiona hata pale kuna shimo, anaweza akatubukiwa kwa anguke. Na we ni Muislamu unatembea. Usikilize Wakristo. Bwana tuache mzaa bwana. Kuna jisi hekalo la Mungu. Tuache mzaa. Ni watu ambao wako na chuki na kanisa la Mungu. Na ndio sababu ukasikia Qur'ani ikasema li yudhihirahu ala dini kuli hii wala ukari alimshirikina. Imekuja kufanya kushinda dini zote. Japokuwa mshirikina atachukia. Yaani Muislamu anaambiwa atakapokuwa anatembea barabarani, njiani, na kutana na aidha Mkristo ama Myahudi, asianze kumsalimia. Kwanza amsongeze mbali kabisa sehemu kuna dhiki. Ukiona kuna miiba huko, msongeze huko, adunga dungo huko. Maana ni kitu najis. Ukiona kuna shimo huko, kuna siweji, msongeze huko, wewe upite. Ndio kasumba tunazungumzia Bwana Muhina Mberwa. Na ndio ukweli. Printing, interior printing, design painting, anasema hivi. Na hata mimi nilishangaa mbona siku hizi wa Kristo tumekuwa hivyo. Tunawaalika maadui bwa imani yetu tena kwa madhabahu yetu. Ni jambo linachukiza. Interior painting, barikiwa sana. Ni jambo na hii ni kuonyesha watu wengi hawakufurahishwa na kitendo kilichofanyika. Watu wengi hawakufurahishwa. Kitendo kilichofanyika, watu wengi hawakufurahishwa. Waliona hii ni kukejeli kanisa la Mungu. Ni kukejeli madhabahu ya Yesu Kristo. Ni kukejeli. Hata huyu anasema hakufurahishwa na jambo hilo. Barikiwa sana Interior Painting. Tuzidi kuomba. Tuzidi kuombea watumishi wa Mungu. Tuzidi kusimama imara na kumtangaza Yesu Kristo. Sebian Ondieki. Pia mimi nakataa kabisa. Barikiwa kabisa Sebian Ondieki. Yaani barikiwa kabisa. Sebian Ondieki anasema anakataa kabisa. Hata mimi nilikataa kabisa. Na mimi nilikataa. Na nikakataa ndani ya moyo wangu. Na nikakataa, ikalipuka, ikabidi nitoe. Vile livyo hivyo. Yale atakao jiri, Mungu anajua. Lakini tunajua Mungu atatuhifadhi. Maana najua wengi watachukizwa na somo hili. Wengi, najua. Nyumba ya Mungu si ya kuchezewa kabisa. Muhammad Barak anasema, na kuna Wakristo wanadanganya msikubali kuacha imani sababu ya kazi. Ndugu zangu wa Kristo, asante sana. Bwana Baraka Muhammad Barak anasema wa Kristo tusikubali kuacha
imani kwa sababu ya vitu ambavyo ni vya dunia hii. Maandiko yako wazi, nafikiri nimetoa ukweli vile ulivyo. Tusimame imara, tusimame na Yesu Kristo, maana maandiko yanasema tunapomtegemea Yesu Kristo kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo watu wa Mungu, tuzidi kukua imara. Tony Chairman, mwalimu, nilivyojua maana ya mwezi na nyota kwamba ni Mungu chini ya jua, yaani Mungu wa dunia hii, ndio maana 98% ya mashehe ni waganga wa kienyeji. Hiyo nakusindikiza na aya kabisa katika Qur'ani. Katika Qur'ani hii nakusindikiza. Bwana anaitwa nani? Tony Chairman. Mwenyekiti huyo anaitwa Tony Chairman. Nakusindikiza na aya kabisa katika Qur'ani. Sura ya 100, sura ya 2, Suratul Baqara, sura ya ng'ombe wa jike wa manjano, aya ya 102. Nasoma aya kisha nisome tanibii yake, ufafanuzi. Nasema, wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa nabii Suleimani. Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili, Haruta na Maruta, katika mji wa Babeli. Anapotoka katika ufafanuzi pale chini anasema, Suleimani aliyetajwa hapa ni nabii Suleimani. Mayahudi wanamuitikadi nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume. Sikiliza point. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu. Qur'ani ndio imetangaza wazi kwamba wachawi, na ndio sababu unaona maimamu wengi. Na mwalimu Ismail Saidi, nina imani ataweka somo hilo katika sehemu katika Hizbul Masih. Na usikose kusubscribe kwa Hizbul Masih, The Gospel to Muslim. Utapata mambo mengi sana. Utakutana mwenyewe alikuwa imam, sasa anamtangaza Yesu Kristo. Wachawi katika ni mashehe tu wako huko, ni wachawi. Interior painting, I mean. Nasema kama wao wanakubali nanyi muingie msikitini mkawahubirie wao, ili tujue kama watakubali. Hawezi kubali. Na tumelitamani hilo sana, kwamba maana walikuja watatu. Sasa nasi tuingie pale tukiwa watatu. Mwalimu Steven Kasina ninayeongea, Mwalimu Ismail Saidi, ex imam, na Mwalimu Frank Onyango. Tuingie katika madhabahu, mimbari ya Waislamu, tukatangaze Yesu Kristo kule, na tukatangaze kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Haiwezi kukubali. Na tunaangalia tu. Na kweli kama wako na sawa, wanasema wako sawa, watuandalie kikao Jamia Mosque. Ijumaa tuingie hapo pa wakati watu wamejaa. Tuanze kumtangaza Yesu Kristo katika sehemu hiyo. Kwa hivyo wapendwa, tusije tukaibisha hekalu la Mungu. Tusije tukaibisha mambo ambayo ni ya Mwenyezi Mungu ambayo ametuwekea. Mambo ni mengi ambayo tulikuwa tusome lakini kwa sababu ya muda naomba tuweze kukamilisha. Mungu akiwa ni mwaminifu katika maisha yetu, vitabu tutakuja kuvisoma vingi na mambo mengine. Kama kuna swali, naomba, kuna Victoria Ngilangwa. Barikiwa sana. Sifa zote ni kwa Yesu Kristo. Wanadamu tunanyenyekea miguuni pa Yesu Kristo. Tunajikabidhi miguuni pa Yesu Kristo. Anakuwa ndio kiongozi wetu anayetuongoza katika mambo yote ambayo tunapitia kama wanadamu katika dunia hii. Wapendwa, nituombe sana Mungu aweze kutubariki. Tuombe sana. Ningependa nisome andiko moja tu, alafu tuweze kuwa ni wenye kutamatisha. Kama hakuna yule ambaye aliye na swali angependa kuuliza, ningependa tusome tu andiko moja tunapomalizia katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho ni wa pili. Wacha tufike pale katika kitabu cha Wakorintho ni wa pili, sura yake ni ya sita kuanzia 14. Maandiko kuna vile yanavyoshauri katika Wakorintho wa pili 6 kuanzia 14. Inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi sivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Wapendwa, andiko hilo ni andiko la maana sana, la msingi katika maisha yetu. Maandiko yanasema tusifungiwe nira pamoja na wasioamini. Maana pana ushirika gani, pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Ukristo umejengwa katika haki.
Uislamu umejengwa katika misingi ya uongo na vitabu vyao vinazungumza. Kwa hivyo tumejengewa wapi? Inasema tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Ukristo kana nuru. Yesu Kristo ndio nuru, kusoma Yohana 8:12. Inasema Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeyote anifuataye hata kwenda katika giza bali atakuwa katika nuru. Kwa hivyo sisi tuko na nuru, Uislamu hauna nuru, na huo ndio ukweli wa mambo. Andiko linazidi kusema tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Kuna ulinganifu gani? Au yeye aamini ana hesemu gani pamoja naye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Maandiko yanasema sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. 17 inasema, kwa hivyo tokeni kati yao mukatengwe nao, asema Bwana. Musiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wana wanangu wa kiume na wa kike. Mungu anasema tutoke kati yao. Tutoke katika vikundi kama hivi. Mikusanyiko kama hii. Huwezi ukajua ni agenda gani ambazo zimepangwa. Mungu atusaidie sana. Wapendwa, tusije tukadanganyika. Tusije tukanajisi madhabahu ya Yesu Kristo. Tusije tukaharibu hekalu la Yesu Kristo kwa kuwaleta Waislamu ndani ya mimbari yetu, kuwaleta Waislamu katika TV zetu, kuwaleta Waislamu katika redio zetu ili wapate kutangaza Muhammad huko. Hapana. Tumtangaze Yesu Kristo kama ilivyo haya andikwa katika maandiko matakatifu. Na kwa sababu ya hayo, ningependa tuweze kumaliza kwa ombi. Tutakutana katika sehemu ya pili ambayo tutakuwa tunaangalia zaidi mafundisho haya siku ya kesho. Na kama sijakosea, mida ya 2:00 kutakuwa na fundisho katika Hizbul Masih, The Gospel to Muslim. Mida ya 2:00 ama 2:30 pale. Tafadhali kama hujabonyeza kule, ingia kule subscribe, utaweza kupata mafundisho mengi katika Hizbul Masih, The Gospel to Muslim. Tunaomba. Baba yetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kuwa nasi, na tunakushukuru sana kwa sababu ya kutuongoza. Bwana, tunakushukuru sana kwa sababu ya kuendelea kuwa pamoja nasi, na tunakushukuru kwa sababu ya kuweza kutamatisha pamoja nasi katika somo la siku ya leo. Tunakushukuru Mfalme kwa sababu ya kutufunulia maneno mazito kwamba tusifungiwe nira pamoja na wasioamini. Watoto wako wameweza kudanganywa na hata kuweza kualika Waislamu katika mimbari yako na kutangaza Mungu asiyeeleweka, Mungu ambaye si wa kweli katika madhabahu yako. Bwana, tunakuomba msamaha wa kipekee kama watumishi wako. Kristo tuhurumie. Kristo tusamehe. Tuonyeshe yaliyo mapenzi yako. Tulinde, ututunze na kila hila ya namna yote. Watumishi wako mahali popote wanatangaza ujumbe wako, ima kwa manyumba yao ama kwenye mikutano ya injili inayoendelea. Bwana, kuwa pamoja nao. Walinde, watunze, wahifadhi, ili jina lako na kuwa jina lako upate kuonekana. Kuwa pamoja nasi Bwana. Iwapo tumenena kinyume na mapenzi yako, tusamehe. Na tuna imani kwamba utatuongoza hata tuweze kuendelea na sehemu ya pili ya fundisho hili. Jina lako lizidi kutukuzwa. Kuwa na mtazamaji ambao tumeweza kuandamana kwa pamoja, ukimlinda, ukimtunza mahali popote alipo. Mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Mbarikiwe sana. Tuweze kukutana katika siku nyingine panapo majaliwa yake.